Mimi mjuavyo, nimekuwa mbunge wenu, na vile nimekuwa kule Nairobi, nimekuwa chief whip, deputy chief whip. Lakini nilifutwa kazi na Raila Amolo Odinga. Na alinifukuza mimi kwa deputy whip, ati kwa sababu mimi ni rafiki wa deputy president William Samoei Ruto. Sisi hatutaki urafiki wenye mtu anatuambia, bali paka upe chimbi, paka uvole sinanu, neba huwele maendeleo. Tunataka wakati huu, viongozi wenye tuko hapa, wacha tupiganie jamii yetu, ili maendeleo wenye tunaona kule kwengine. Hata sisi hapa Trans Nzoia, tupige meza, hiyo maendeleo ipatikane. Kwa sababu ukienda maeneo bunge la kutoka kule Northeastern, hao wanapata equalization fund. Sisi hatupati equalization fund hapa. Na nilimuita, nilita watu wengi. Tukiwa na maharambe kule AIC Church, SEK na Catholic. Lakini deputy president ndiye alikuja. Katiba inasema you have freedom of association with anybody. Wacha tukiongea tuongee kama jamii moja. Mimi nimesoma Kamsinga. Nikienda Kamsinga form 1, huyu Eric Mwanga alikuwa form 6, alikuwa amerepeat miaka 2 na hakuwa anapita mtihani. Ukweli ni kwamba sisi viongozi tumepoteza watu wetu. Viongozi tumekosa mwelekeo. Ukisikia siku hizi kiongozi akitusi mwingine, kiongozi akisimama akisema jambo fulani, unashangaa kwa kweli ya kwamba wenye wanatafuta kura wacha watafute kura kwa amani. Matusi wacha wawachane nayo, kwa sababu ikifika 2022 wananchi hawatakupigia kura kwa sababu ya matusi, watakupigia kura kwa sababu ya vitendo ambao umetekeleza wakati umekuwa kwa uongozi. Na mimi nimeanza safari yangu sasa ya kuwa governor wa Trans Nzoia County. Hii kiti ya hapa mimi nimeacha. Hata wewe ukitaka kuwa deputy governor wangu. And you know I'm the area member of parliament. Sasa kulingana na utaratibu, mimi yo namkaribisha yeye, yeye hawezi karibisha mimi. Akini yabacha huru ya saru mkuru nyoa. Amukuru nyoa na mwana. Amukuru. Fako niende Chris. Tutafuela hapa vizuri sana. Anajua vile tuko huko. Kabla ufanye uulize mambo mengine, ebu kwanza fanya ile kazi umepewa na mwananchi. It is important to finish the assignment you've been given. Then after that ni hawa wananchi ndio watafanya nini? Watazaisha mtihani. Sisi siasa ni kama mpira kwa uwanja. Staili yako ile unapiga, we piga tu, hapana ongea, hapana tusi. We speak the truth. We don't lie. We are focused and we are very prayerful. Nebisa unge omu anomu imbi, na ulolanga anga ula saranga. Emo niliku. Senenyo fware, na wanja kuchongo wabasiota. Kumukasa kwa kuhipimile. Nono omu ene wivyo wazikile senama nyile omu sani solumu sechata. Omu sani omu kasimulala. Nonenyo omu secho wabakasi. Kwa hako kama kaliwela mulindi. Msije mkaonjeshwa njugu, mkatupa bikichi ambayo menua. Mheshimiwa Dr. Chris Wamalwa na Mheshimiwa Senator Wetangula wamesema pole. Mungu awabariki. Kuwe na uongozi bora, kuwe na kilimo kizuri, watu wapendane, kuwe na barabara nzuri, watoto wetu wasome, talanda pia ziinuliwe. Oh Yesu nisi yanwa. Oh. Oh.